Na queen. Nambie. Yesu na Maria. Nishaanza hata kusahau maneno yani. Sona sauje tena. Sasa unajua nini? Kuna ule mchongo nilokuambiaga siku zile ule. Nikwambia kuna chalia aliniagiza kwako yule. Mchongo. Kuna ule mchongo wa Seda Queen nilikueleza bana. Nimekumbuka. Ule mchongo wenyewe ndo hapa chali ndo. Ndo mimi, ndo mimi. Kwa hiyo niambia ushamuelekeza kila kitu. Asa nilishamuelekeza kama umeti? Umeti. Ameniambia ni mambo fresh. Kumi hapa ni niko fresh. Uko fresh. Anaonekana mchangamfu. Sasa chali yangu huyu hapa huyu. Huyu mchangamfu kinyama. Basi karibuni hata ndani. Asa ndani na queen atukai hiki. Sema mimi nilikuwa nimemleta chali yangu hapa. Anataka nini akuone nini? Sajua umeshatiki nini. Asa chali yangu kashatiki huyu. Aya kwa hiyo mambo fresh. Yaani kabisa hata usiwaze. Yaani najukuru kinoma yani najukuru kinoma. Unajua nini? Kaja. Naam. Yaani toka siku ile umeniambia. Mimi nimekuwa na uvivu hatari. Sijaosha vyombo toka siku ile. Sijafua yani huku ndani ukipanda mahindi yanaota. Asante dadangu, bado napata shida sana. Sasa ndo kama hivyo. Kuna unahitaji hata jembe. Sio kuna mahindi ya noo. Ndiya, chali yangu wewe. Changamfu. Changamfu sana. Wewe sinamjua huyu katokea kule kwao. Mwanza. Ndio kama hivyo sasa. Kwa hiyo kazi anapiga vizuri. Ase kazi huyu hapa anapiga huyu. Maswala ya kudekideki yale, maswala ya kufua. Kama nilivyokuelekeza siku zile. Huyu anapiga sana. Ase kila. Huyu hamwezi kugombana da queen. Hamwezi kugombana hata siku hiyo. Mimi naitwa Biso Emmanuel, naitwa Biso Emmanuel, mtoto wa mfalme wa zamani. Kwa kazi, unajua kule kwa kule, ni wachapa kazi kinyama. Anadeki huyu. Tunawadeki, mengele anaonyesha picha. Kwa kila kitu tenda sawa. Nadani kila kitu kitaenda poa. Akizingua na kuzingua wewe. Unaweza kuzingua chali yangu wewe? Kwamba. Hivyo chali yangu simesha. Ah, mimi ziwezi nikajikua mimi niko fresh. Kazi zinapiga vizuri, kufua nguo zinang'aa. Niko fresh yani. Kwamba nikwambia huyu yuko fresh dada. Yuko fresh. Naona kweli. Kwa hiyo yeye marisaneni nini? Barida tu. Kwa hiyo kufua nguo zinang'aa huku ndani nikipita najiona. Mimi naomba huyu chali huyu. Usa kujitanga adobi. Haiwezekani ikawa karibu. Sasa mbona mambo tena ya kwanza kufua hapa? Kama kufua mimi nitaleta au sigero mwingine. Ikishudi brother. Changu na adibu. Ila kondri.